Change.
mazhe na jwani aje? Hey, mazhe na ache kiwi, mazhe si menembeka. You all are looking good tonight. Papi do you and the beautiful ladies in the building. I see you, I see you. Nataka mnisaidie mazhe. Back in my days, nilikuwanga na chui flani. Nilikuwanga inaenda hivi. I want this girl to come and dance with me. Like so. Tuende kazi wewe. Wapi ndugu ya mtoni ha? What became?